Amira rupoi nento tuwa. Kwa hivyo watu gori. Atamu niko akini kwa mshutu mwami yene. Awuru da dugi chapala mwari. Bortinga pelare. Futu ba migu. Amen. Migu mkumatakata. Amen. Aya, dikido neni ya Aya do, aya. Anda tumo. Aleluya. Amen. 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 What a yai China kiri jaga tepe lupa shukandong uri ya otoka tuwela. Hai du korona korona. Ulin gambongi. Umuda mi uko ya. Gam korona ni. Ama kwa kedwog ba kudwog ya. Nwemita kwa korona. Oh oh. Ngechimu kikado doka mene. Ulin ngechimu kwa uruba. Ulin dok uru tu lira bo yai dok uru tu kambini ajoni. Ulo rikonya ma. Ngechimu kwa ya ngechimu kwa ya. Ngechimu kwa ya.